Sijui nini hicho. Mungu anakuita uache. Eh? Leo what's up? Kuna watu wanaitwa waachane na internet. Dage hoya. Do you know it is abnormal? Umeamka asubuhi, hujaambia Mungu thank you, hujafanya obi, lakini hapa nyona tu kiria, tu opera mini. Kifake dari ho. Anao, haya KCSE ni romo omothe kaifafa na mwana ni arekete kigeranio. Na mtoto aithia gucokia gatho mwana itu ni arahitukire. Amen. Tupigia Bwana makofi. Aria mwato hoire mtoto aithia gucokia gatho. Tondu ni njo ya tugatiri ni twethaguo. Koma no ende kuga twaciarire irimo. Ngai ni araregire. Arama hitukithia kigeranio with God. Akarora WhatsApp. Group ya prayer group. Na yule amerusha kitu hapo. Yeye alikuwa ameamka usiku, akaomba, akapata divine revelation, you are post kwa prayer group. Ukaba ukarora kau. Ai, hii hata sishiki vizuri. Unajua ufunua hii kuwa yako. Neke vikiriria worship hii ya lele, siya gushi. Gushi, heta kwa gushi. Yeah. I leave a room for you. Two, I make a room for you. Two of you, or two of us, you and I. Nebacha niweke hii. Zaigere ikamu kora hau. Hey, go serero. Kuna watu mutaacha. Abia jirani sijui kama ni wewe. Ha, hau aduma kenyito. Hau aduma rome toke hufa. Ugo. Hey, abana, wacha nione news. Utaombea taifa aje. Na haujui kile kinaendelea. Unaingia kwa news. Ne nomination. Toto ni arahe tokire. Gai, laka nako nega aku. Akari ya dae kashi ya kutuwe di toto. Nwe toto liwe sawa, ena prado. Na veni ya dae kashi ya kutuwe di siya devotion. Yue diye ni mararo ile. Wanaazimio no mararo ile. Yani una atene tupo intisi ya koho era fururi oreza. Abia jirani hata iyo utaacha. Ta iyo utaacha. Mungu atakunenea. Utasikia sauti conviction kana dimwe gweru uwe. Iyo sasa ni crisis. Ile ya situation. Kana dimwe nywe ma. Nye ne daratha. Ya kuyanywa ma ene nye. Nye kire morogi. Node mujube. Na he mudurathe katode ya kera faragasha nire huwa ye. Skini ye kodho magano era. Nataka tujiombee.